sana, nawashukuru sana, nawashukuru sana, na mimi ndaendelea kuwa mtumishi wenu mwema. Vile mmeniona hizi miaka tano zimepita, hizi zinakuja sasa zitakuwa ya kwenda na kazi ili tuweze kutimiza miradi na kufanya hata zaidi. Nawapongeza kwa utulivu wenu, nawashukuru kwa upendo mkubwa. Kisha tufanye kazi pamoja kwa manufaa ya wanakajado.